watu wa Moranga, mimi nataka niwaulize. Sawa sawa, watu wa Keno. Si mimi nilikuwa hapa na Uhuru Kenyatta wakati wa kutafuta kura ya Jubilee? Si nilikuwa hapa na Uhuru Kenyatta? Wale watu wengine ambao saa hizi wananiita majina, mliwaona? Walikuwa hapa siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kukampeign kampeni yake? Walikuwa hapa siku ile tulikuwa tunatafuta kura ya Jubilee? Walikuwa hapa? Kwani wanaona sisi ni wajinga kiasi gani? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tunaelewana? Sasa kuna wengine wamekusanyana huko katika Bangani, ati wananiambia ati wanataka kutufukuza kutoka Jubilee. Mwingine sijui alitoka wapi. Alafu kuna huyu mwingine sijui anaitwa nani huyu? Huyu mlevi huyu mtu mwenye sijui alitoroka kwa rehab ama nini? Eh? Huyo. Ati huyo sasa anatuambia tutoke kwa Jubilee. Mimi nauliza nyinyi watu wa Moranga. Jameni, muliniona siku ile tulikuwa tunatafuta kura ya Uhuru Kenyatta? Muliniona siku ile tulikuwa tunatafuta kura ya Jubilee? Nilikuweko ama sikukuweko? Wao ndio wanafaa kuwa Jubilee ama ni mimi? Eh? Lakini si mnajua, si Uhuru Kenyatta, si kazi yetu ni kumsaidia amalize hiyo safari imebaki ya miaka miwili? Na Uhuru Kenyatta akimaliza, nani anajua kuendesha hii maneno? Nani anaweza?